Tunaendelea na karibu tena kwenye matangazo yetu ya Morning Trumpet, na kama tulivyokuambia leo ni siku ya mabomba, siku ya ufundi wa mabomba, World Plumbing Day, na wote ambao wana taaluma ama wana utaalam wa kutufungia mabomba ndani ya nyumba lakini pia hata nje ya nyumba, basi leo ni siku yenu. Hongereni sana pia kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya. Hapa tumewaalika miongoni mwa mafundi ama wataalam wa mifumo hiyo. Tunaye hapa Ruben Kihama, yeye ni mtaalam hasa katika mifumo ya nje, mifumo ya maji ya nje. Tutazungumza naye hapa kwa kina. Ruben, karibu sana. Lakini pia tutakuwa na Oscarius Nyongataile ambaye ni mtaalam wa mabomba hasa mifumo ya ndani. Karibu sana Oscar. Asante sana. Mambo yanakwenda? Nashukuru. Leo tunafurahi bana kuwa leo ni siku yenu bana. Hongereni sana kwa kazi. Asante sana. Yeah, ni kweli. Maana mimi unikaribishe. Nilikuwa nakuja hapo sasa. Messi naye ni mtaalamu wa mabomba. Mabomba ya kumwagilia. Hai bwana, tutakuwa pia na mtangazaji mwenzangu hapa Messi Mbaya ambaye anamshikia kijiti kidogo. Super sub. Super sub ya Hilda Foya ambaye anaendelea na majukumu mengine hivi sasa. Messi, furahi wewe uko nyumbani bana. Sawa sawa. Karibu sana. Leo ni siku ya utaalamu wa mabomba, lakini tuna changamoto nyingi ambazo zipo. Unaweza ukapita kukuta mabomba yanavuja, lakini wakati mwingine unaweza ukajenga kama mjengo kako, ukamwita fundi akakufungia bomba, baada ya muda ukashangaa bomba zinavuja, maji yanavuja. Zimekuwa ni changamoto nyingi sana ambazo zipo, lakini kwanza hebu tuanze na mifumo ya nje. Ni vitu gani vya muhimu vya kuzingatia pale ambapo mimi ambaye sina utaalamu wa mabomba ninavyotakiwa kumtafuta fundi wa kuja kufunga mifumo hiyo, labda mtaani ama mifumo ambayo inaingiza kwa sababu kuna mifumo mingine inaanzia nje lakini inapeleka maji ndani. Karibu sana. Asante sana. Cha kwanza kabisa kwenye masuala ya plumbing, lazima mtu ajue maana ya plumbing ni nini. Kwa hiyo tunavyozungumzia masuala ya plumbing, tunazungumzia ni mfumo wa mabomba, ambapo mfumo wa mabomba unakuwa na viunganishi mbalimbali. Kwa hiyo ni mabomba na viunganishi tofauti tofauti ambavyo vinakusaidia sasa kuweza kusafirisha maji ambayo yanaweza ikawa ni maji safi au maji taka na gesi kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Ila tumekuwa na adha mbalimbali kama tatizo uliozungumzia, unavyohitaji kupata mtaalamu wa kuweza mivujo unavyokutana nayo njiani wapi. Haya ni matatizo ambayo tumekuwa tukikutana nayo sana. Ila kitu cha muhimu sana kwenye masuala kama hayo, unavyotakiwa kupata mtu ambaye ni wa muhimu, cha kwanza kabisa lazima upate mtu ambaye ni specialist wa kitu kama hicho. Kitu cha kwanza ujue mtu ambaye anaweza akadesign system yako ya maji ya nje. Kwa hiyo nikizungumza kwenye designing, kwenye plumbing lazima kuwe na design. Kama unavyotaka kujenga nyumba, lazima uwe na ile architecture ya nyumba ambayo unatakiwa kujenga. Na hiyo design inazingatia nini? Kwenye designing kuna vitu mbalimbali ambavyo tunazingatia. Kitu cha kwanza kabisa huwa tunasema material selection. Maana ya material selection ni quality, ubora wa material unaenda kuyatumia kwenye mradi wako kama ni mradi wa maji. Kwa mfano, tuna aina mbalimbali za pipe. Na hizi pipe zina ubora tofauti tofauti kulingana na muundombinu wako wa maji. Unahitaji maybe pressure kiasi gani, au unatakiwa uoperate kwenye pressure kiasi gani. Ukizungumzia kuna mabomba tunaita kwa mfano polyethylene pipe. Haya mabomba ya polyethylene pipe yamegawanyika katika portion mbili. Kuna bomba tunaita ni HDPE, nikiwa namaanisha kwamba ni high density polyethylene pipe. Nikisema high density, manake sasa haya ndio mabomba yenye quality kubwa, manake hata thickness yake kupata mivujo inakuwa ni vigumu. Ukitofautisha na mabomba ambayo tunayaita ni low density polyethylene pipe. Haya tumekategorize kwenye makundi ya high density na low density kulingana na thickness yake. Maana ikiwa na maanisha thickness
ile outer diameter yake ni kiasi gani. Maana yake thickness yake inavyokuwa kubwa inamaanisha kwamba hata lile bomba lako ni lenye uimara zaidi. Ndio. Hayo ni mabomba ya polyethylene pipe. Vile vile kuna mabomba mengine tunaita polyvinyl chloride pipe. Na yenyewe yamegawanyika. Ndio. Kwa hiyo kwenye kudesign lazima ujue kwamba ni aina gani ni type gani ya pipe natakiwa nikaitumia kulingana na pressure ambayo ina flow kwenye system yako. Kwa mfano kama hivi unakuta kuna mabomba mengine yanakuwa membamba, yani ile thickness ya bomba inakuwa ni ndogo sana. Sasa tofauti yake ni nini? Na mengine yanakuwa ni makubwa. Tunaona yanakuwa ni makubwa. Tofauti yake ni nini? Safi sana. Tukizungumzia kwa mfano kwenye size, watu tunazitem kama size. Na yenyewe ni issue ya muhimu sana. Unavyokuwa una design system yako. Kwamba ukiweka size ndogo, maana yake tunazungumza size of a pipe. Size inavyokuwa ndogo, maana yake ina uwezo wa kuoperate kwenye pressure gani? Sawa? Na pipe ikiwa kubwa. Mara nyingi pressure size ya kama unahitaji pressure kubwa. Inakuwa ina pressure kubwa. Unategemea na kiwango cha maji ambacho unaenda ukisupply kwenye system. Watu wanajua kwamba pressure ili uongeze pressure kwenye sehemu, maana yake unaenda kureduce ile area. Maana yake area inakuwa ndogo. Kwa hiyo kuna baadhi ya pipe kama pressure unaenda kuiapply kwenye hilo eneo ni pressure kubwa. Mara nyingi utatafuta pipe ambazo zenye size ambayo ni kubwa ili ziwe na uwezo pana iwe na uwezo wa kuaccommodate ile pressure itakuwa ina flow kwenye system. Haya, tueleze sasa kwa upande wako. Tumekuwa tukishuhudia kuna baadhi ya mabomba unayaona kabisa kwa nje, yani tunaona kabisa lipo juu ya ardhi, na kuna mabomba mengine yanakuwa chini. Ni nini kinatofautisha mabomba gani yanakuwa juu na kipimo halisi ni kipi? Kwa sababu unakuta watoto wanachezea au kuna mchezo inakafanyika pale, msumari inakuwa rahisi, anaanza kuvuja. Inakuwaje hivi? Kwa kawaida inabidi bomba lifukiwe chini. Si sawa kabisa. Sentimita ngapi? Kwa sentimita 90. Ila urefu ama depth ya bomba kulifukia inategemeana na ukubwa wa bomba. Kuna baadhi ya mabomba inabidi ufukie kuanzia sentimita 30. Kwa mfano mabomba ya robo 3. Unafukia tu futi moja. Yani sentimita 30 kwenda chini ya ardhi. Lakini kwa mabomba makubwa yale madogo. Ndio yale madogo. Lakini kwa mabomba ambayo ni makubwa kwamba ukifukia chini ya sentimita 30 unashangaa yenyewe tu ni kubwa kiasi kwamba linaweza likawa juu lenyewe tu jinsi ilivyo. Kwa hiyo inategemea na ukubwa wa bomba lako ambao unaenda kuliweka katika hiyo sehemu ambayo kuliinstall na ukubwa gani. Ukubwa ukiwa mkubwa unaweza kuongezeka. Kwa hiyo ni kuanzia sentimita 30 hadi sentimita 90. Tena inaweza kuongezeka hata zaidi ya hapo kulingana na ukubwa wa bomba unavyozidi kuongezeka. Kwa hiyo haya tunayoyaona yanaelea sio sahihi bomba liwepo juu. Ukiona linaelea na maana kuna makosa yamefanyika. Lakini muda mwingine inaweza ikawa sio kosa kutoka tu na hali ya mazingira, kwa sababu utakuta kuna mvua zinanyesha, udongo unaondolewa juu na mabomba yanasababisha kuwepo juu. Kwa hiyo kiwalisia mabomba yatakuwepo juu, na mtu akiona kwa mabomba hapo juu, kwa namna yote inabidi afanye juhudi lile bomba lifukiwe, kwa sababu likibaki pale juu, kama sio mtoto atazitoboa, basi itakanyaga na gari. Yani kutakuwa kuna scenario yote ile ambayo inaweza ikafanya lile bomba liweze kutoboka. Hakuna kwa mfano mabomba ambayo yanafukiwa hakuna maka, yani kuonyesha kwamba bomba limepita, kwa sababu wakati mwingine unakuta mtu analima afanya nini afu anakata bomba, maji yanaanza kuvuja. Kwa kawaida mifumo ya maji makubwa lazima pawepo maka. Mifumo ya maji makubwa inaonyesha kwamba yale maji ambayo yanatoka kwenye tanki, main storage tanki, yanasafirishwa na wale utility husika kama DAWASA, si watu gani. Inabidi pawepo alama kwamba hii sehemu zimepita bomba. Lakini ikishafika kwa mteja, kama tu alivyosema kijana wetu hapa mwanzoni kwamba inabidi iwepo ramani ya miundombinu mizima ya maji ndani ya nyumba. Kwamba tu tunatambua kwamba maji safi yamepita sehemu hii, maji taka yamepita sehemu hii. Inasaidia hata unapotaka kufanya maendeleo yote yale, uweze kujua kwamba hii sehemu sitaki kupitisha, labda sitaki kuchimba kwa sababu hapa kuna mabomba, ama nichimbe kwa uangalifu na nataka kufanya maendeleo fulani kwa sababu hapa pana nini? Pana bomba. Kwenye akili ile ya kawaida labda tumtuelezee kwa urahisi mtu kufahamu ni maeneo gani na gani ambayo huwa mnapenda kupitisha mabomba, yani mtu kwa akili tu ya kawaida hata kama hamna maki awe anajua.
Yeah. Okay. Kwa kawaida kwa mteja, kwa mfano moja kwa moja tuende kwa mteja, lakini kwa nje, yani kwenye jamii ama njiani, mara nyingi mabomba yanapitishwa pembeni mwa barabara. Pembeni mwa barabara. Yatapita katikati mwa barabara kama tu maji yatoke kutoka upande mmoja wa barabara kwenda upande mwingine. Na kwa kawaida kiutaalamu inabidi kwamba unapopitisha bomba katikati ya barabara, yani bomba lisipite lenyewe kama lenyewe katikati ya barabara, badala yake liwepo chini ya tube fulani ambayo ni ngumu zaidi. Yani kwamba lisipite tu lenyewe, kama umechimba tu mtaro umeweka, hapana. Yani inabidi muweke tube ambayo aidha ni ya chuma au ile ya kusakafia. Ama ya kusakafia. Yenye kusaidia kwamba hata gari ama mkandamizo mkubwa ukiwa pale usiende kuathiri bomba lako ambalo linapita chini ya nini? Chini ya hiyo barabara. Kwa hiyo ndivyo ambavyo inakuwa. Sasa ndani ya nyumba ndo mtaalamu mwenyewe. Wewe ndo mwenyewe sasa. Ni plumber mwenyewe. Kuna watu bwana fundi wao wamekuja pale ametengeneza mfumo wa bomba. Baada muda mashagaa maji yanaanza kuvuja. Ni kweli. Ukuta unavujiwa. Shida nini? Kuna matatizo mengi. Kuvuja kwa maji ni tatizo ambalo linawakumba watu wengi sana. Na mimi mara nyingi kwenye kazi zangu nakutana matatizo kama nakuta ukuta umeloa, ni wa kijani kabisa. Mwingine ni wa kijani, mwingine utakuta tu kuna ubichi mkubwa. Ni matatizo ambayo kwa kawaida huwa yapo sana kwa wateja. Sababu ambayo huwa zinapelekea kuvuja, zipo sababu nyingi. Ikiwepo kwamba cha kwanza kabisa fundi akiwa ni mbovu, ndicho kitu ambacho kinasababisha sana maji yaweze kuvuja kwenye ukuta. Fundi akiwa ni mzuri, kawaida kwa namna yote ile atajitahidi kwa namna yote kwamba bomba lake akisha kama amelifix vizuri, ametengeneza vizuri pasipo na mvujo wowote ule, kwamba atengeneze mfumo wake ndani ya nyumba katika mtindo ambao kwamba hakuna sehemu yote ambayo inaweza kuleta leakage. Sasa unamjuaje fundi mzuri basi? Sasa kumjua fundi mzuri, nadhani kwa mfano mimi hapa nikakwambia ni fundi. Sijui au kuna maswali gani naweza nikamuhoji au yani kuna nini sasa mimi sijui chochote. Sasa najuaje huyu fundi au na mimi sasa nimwambie mimi nionyeshe vyeti vyangu? Kiwalisia unajua masuala ya vyeti na ufundi, kujua ufundi kivitendo ni tofauti. Yani ni vitu tofauti, kwa sababu unaweza kukuta mtu kabisa na vyeti vyake lakini bado ukimleta kwenye kazi pakaa kidogo pana changamoto. Changamoto. Mimi niulizie kama kuna nyumba ya jirani kuna fundi alifunga pale afu mambo yako fresh, bwana huyu fundi wako nani, amnipe huyo nimchukue. Ndio, lakini lazima mtu mwenyewe binafsi, kama hauna knowledge kabisa, hapo lazima uchukue information kutoka watu wengine ambao wamekufanyia kazi ama wewe mwenyewe kuonyesha kazi. Kama una information, una ujuzi jambo kidogo, unaweza kumpia maswali mawili matatu, ukamwambia nielezee mfumo ambao naenda kuniwekea hapa ni mfumo wa namna gani. Angalau ukimuuliza swali kama hilo akaanza kujiumauma. Ukimwona mtu kidogo anashindwa kujiamini katika maongezi yake, au hebu nipe design, au unamwambia hebu nipe design yako. Nipo design yako ama unapodhani kwamba kwenye hii nyumba nitatumia material kiasi gani. Unajua ataki material, mtu hapo kuestimate material yawe chini sana na wala yawe juu sana. Yani ushangaa kutajia material ambayo kwamba ni machache kiasi kwamba sasa kweli au kama unampeka ndani ya chumba, kwa mfano unampeka bafuni. Bafuni tunajua kwamba bafuni kama bafu langu unahitaji ile na shower, ile na ile drainer ile inaruhusu maji kwenda nje, na hiyo pia koki ya maji inabidi iwepo, ama unampeka chooni inabidi pawepo shut off, pawepo kitu kwamba unampeka labda una akili, unajua kwamba chooni inabidi pawepo shut off, pawepo na koki, pawepo na nini sehemu ya kunawa mikono, pawepo na kama unajua hicho kitu unamwambia kwa hiyo hapa koki tunaweka wapi? Muulize maswali kama hayo kwamba sasa hapo ukiona ajingata kwamba koki hapa inabidi iwepo, ama mwambie kwamba shut off tunaweka wapi, bado mtu anajiumauma, kweli hapo anaweza kugundua kwamba huyu sio fundi. Anaweza kusababisha mifumo yako kwenye nyumba yako ipate kuvuja. Lakini muda mwingine sababu ya kuvuja kwenye nyumba nategemea pia na material ambayo yamechaguliwa. Kama material ambayo yamechaguliwa, sasa mara nyingi hapa sasa huwa kuna factor mbili ambazo zinaweza kusababisha material yachaguliwa yeye mabovu. Sababu ya kwanza inaweza ikawa au fundi hajui material ambayo anaenda kuyachagua. Sababu ya pili inaweza kama mteja analazimisha material fulani yatumike kwa sababu bei rahisi, kwa sababu bei ni rahisi. Umeona kwamba hii kwa sababu material bei yake ni rahisi, sitaki kupata cost kubwa, kwa hiyo basi ndio material ambayo mimi nataka niatumie. Bwana atumia tu hivyo. Mwambie natumia, lakini mwisho wa siku inakuja kuharibika. Mimi mara nyingi nikiwa nafanya kazi zangu
mteja ukinilazimisha nitumie kifaa ambacho mimi sikitaki kukitumia, nakwambia kabisa huo ufundi siufanye. Yaani sifanyi hiyo kazi kwa sababu utakiwa kuniharibia jina. Kwa sababu mtu atakiwa kuuliza, hivi hapa kufanya fundi nani? Fundi Oscar alifanya. Oscar? Kumbe Oscar ndio fundi wake upo vibaya namna hii. Kwa hiyo mimi kiujumla nitakurecommend. Nataka material yenye class hii. Kama poly nataka high density, nataka ile poly pipe nene. PVC nataka PVC class C, sio class A. Class A situmii. Ukinipa class A wananiambia bwana tumia hii kwa sababu ni bei, kwa sababu class A unajua kama ni 16,000 unalikataa bomba 32 kwa sababu ni class C. Hiyo class C kwa sababu ni 32. Hiyo siwezi kubaliana na hiyo kuifanya hiyo kazi. Kwa hiyo kikawaida inabidi paipo mazungumzo mazuri kati ya mteja pamoja na fundi. Wakubaliane. Ni vizuri sana mteja kumsikiza fundi kuliko fundi kumsikiza mteja. Fundi akimsikiza mteja pakuwa changamoto kubwa sana. Kwa hiyo na wateja nabio watu wepesi ukisikiza mawazo ya mafundi. Mafundi anasemaje? Ndio hiki kitu ni gharama. Kama naweza nikajitahidi ni afford, basi ninunue kuliko natengeneza mfumo ambao utakuwa kunivujia na ukishavuja na kuja kugaramika tena zaidi kwenda kutengeneza. Na maintenance siku zote zinakuwa zina changamoto kubwa kuliko hata kuanza kutengeneza mfumo mwanzoni. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwamba watu wanabidi wawe makini navyo ambapo wanakuwa wanafanya kazi zao za ufundi, kwamba wajitahidi wagaramike sana mwanzoni ili kuepuka gharama kubwa za baadaye. Wakijitahidi kwamba kuminimize bajeti mwanzoni, hapo baadaye patakuwa changamoto kubwa sana. Sawa sawa. Na Ruben, tueleze huwa kwa upande wa nyie sasa mnaofanya system za nje, mnazingatia vitu gani ili yule anayekuja kufunga system ya ndani asianze kusema huyu wa nje alikosea na ndio maana pressure inakuja kubwa huku kwetu na nini hivyo? Inakuwaje hapo uhusiano wenu? Kwa kuna vitu viwili. Maji tunayofikisha kwa mteja tunategemeana. Mteja anahitaji pressure kiasi gani? Kuna system mbili. Wa matumizi ya ndani kwa mfano anahitaji pressure kiasi gani? Kwa mfano huwa tunasema kwamba normalized pressure ya kawaida tu. Unaona? Kwa hiyo maji yanavyofika, kwa sababu tunasema kwamba pressure inayotoka direct kutoka kwenye main pipe inakuwa inabadilika. Kwa hiyo tunavyofikisha kwa mteja huwa kuna njia mbili. Tunaweza tukafikisha kwa mteja kwa njia mbili. Kuna njia ya kwanza inaitwa direct system na njia ya pili tunaita indirect system. Ikiwa anamaanisha nini? Nikisema direct system, maana yake ni system ambayo tuna supply maji direct kutoka kwenye main system. Maana yake kisha kutoka kwenye nje yanaenda direct kwa mteja, kama ni bafuni alivyozungumzia anaenda moja kwa moja, kama ni chooni, kama ni sehemu mbalimbali. Kwa hiyo yanaenda moja kwa moja. Ila tukizungumzia kwenye indirect system, yale maji tukishafikisha kwa mteja tunayapeleka kwenye storage tank. Maana kitu tunayastore kwenye tank. Na hii tunasema kwamba ni njia ya ndo method ya muhimu sana. Hii hata kitokea maji yamekata, mteja anakuwa na alternative way ya kutumia maji ambayo amestore kwenye tank. Kwa hiyo kuna method hizo mbili. Ila muda mwingine watu wanasema kwamba naweza nikatengeneza system ambayo tunaita combined system. Maana yake nikawa na method ambayo inapeleka maji kutoka kwenye tanki na maji ya direct kutoka kwenye system. Kwa hiyo kama ni mteja yeye kwa mfano anahitaji maji muda wote, lazima mimi nitajua kwamba hapa nahitaji nini? Maji ambayo ni indirect. Kwa sababu maji yanahitajika muda wote yawepo. Kwa hiyo yale maji nitayatoa kwenye tanki na tanki langu litanisaidia mimi pressure, nahitaji pressure kiasi gani. Tunasema kwamba height ndio itanisaidia mimi nijue nahitaji pressure kiasi gani. Kwa hiyo wewe nitakavyokuwa naongeza ile height ya tanki langu ndio naongeza ile pressure. Sasa tumalizie, tuna tatizo kubwa sana la nchi. La upotevu wa maji, ni maji yanayopotea. Ripoti ya utendaji kazi wa mamlaka za maji na usafi wa mazingira iliyoandaliwa na EWURA mwaka 2022-2023 inaonyesha kwamba kumekuwa na ongezeko la kiwango cha maji kinachopotea kutoka 35% mpaka 37%, kutoka 35 2021-2022 mpaka 37 2022-2023. Maana yake ni kwamba kuna maji mengi sana yanapotea. Sasa moja kati ya sababu zinazotajwa ni miundombinu ambayo inawekwa. Miundombinu ikiwekwa sawa inaweza kuchangia kwa kiasi gani kuzuia upotevu wa maji kwa utaalamu wenu? Cha kwanza tunasema ni revenue loss. Haya maji yanayopotea, cha kwanza kabisa yanasababisha hata ile maendeleo yanapungua. Na kuna vitu ambavyo vinasababisha vitu kama hivyo.
kama hizo ulizozungumzia masuala ya leakage. Ila kuna kitu kingine ambacho imekuwa ni kimetuletea changamoto sana, tunakiita legal connection. Yaani unakuta mtu ameenda kutape direct sehemu bila kupata zile sheria, hajapata kibali kutoka kwenye mamlaka husika. Inafanya kama wizi yani. Safi sana. Wizi. Kwa hiyo kwa mfano kwa Dar es Salaam unavyohitaji maybe huduma ya maji, lazima waone watu wa DAWASA ndio wamiliki wakuu. Unaona? Sasa kwenye kitu kama hicho, cha kwanza kabisa ili kuweza kupunguza hii adha ya upotevu wa maji, kitu cha kwanza kabisa unaweza tukazungumzia kwamba tukawa na regular inspection. Maana yake tukawa na ule uchunguzi wa mara kwa mara kwenye system zetu za maji. Sawa. Alafu na kingine tukawa tunafanya regular maintenance. Unajua hata maintenance isipofanyika kwa muda mrefu ndio tunaona upotevu wa maji kama huo. Kumbe mabomba ukishayaweka unatakiwa uwe una maintain. Unafanya maintenance. Kwa muda gani? Inategemeana na aina ya pipe. Sawa? Au unaweza kubadilisha pia ukatoa ukaweka nyingine. Sasa hiyo unavyofanya tunakiita kwamba kuna kitu kimoja kinaitwa aging. Tukizungumzia kwenye masuala ya aging, yale mabomba kila kitu huwa kimeandikiwa life expire yake, umri wake. Kwamba hili bomba kwa mfano kama ni tukizungumzia galvanized steel ama mabomba ya chuma au tukizungumzia mabomba ya plastiki, utakuta kuna mengine life expectancy yake labda ni miaka 30. Haya chuma ndio yanaenda sana labda miaka 50. Kwa hiyo ikifika huo muda tujaribu kufanya nini? Kufanya repairing. Tuondoe yale na tuweze kuweka nyingine. Naam, sasa Ruben, tunashukuru sana. Asanteni sana. Herini pia ya siku ya ufundi wa mabomba. Asante. Tunatakia majukumu mema, muendelee kutufungia mifumo. Inalipa vijana waje. Of course inalipa. Vijana wametoka chuo kikuu wanapiga hela sasa. Bwana, shukrani sana. Ni wataalamu hao mafundi wa mabomba tukizungumza nao, ikiwa leo ni siku ya ufundi wa mabomba, World Plumbing Day. Na tunawatakia kazi njema na kila laheri wote ambao wanafanya kazi hizi. Muda si mrefu